semo ya nyabisimba yoto kase wadi avu nyamatuta ebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira magaga yege sima kia mate kio kia vire kego kunywa asege kabono kia bagi kuigurovene umoro vile hivu korema ege sima kio ni wanyale kwa bago kura wamone kampani yecha ya Sasini habu wanyale kwa bago tebanga ni nchira eye mohyo koeno na gochia ase aba menyewe nseme wanyale kwa bago chandeka ase chinga kichinta mbewa na wago tumanyumuli kito job mangi Maega yogo chandeka ase kagetambe, ase bale kogenda oro gendo oro tambe kuligia amache, ni gawa menyibense mwenye bisimba, vale no mweso omonene maega ye kampuni ya Kipkebe Limited, kuli maege sima ime skuri oburoso wenye bisimba, ego choka ime wode bunye matuta ebunge West Mugirango e kaunche Nyamira. Ayo tabu yate munangu nywarenga maji. Sini punda wamechoka. Punda wapumzike. Tunachukua ng'ombe zetu pale ndani kuenda kunywa maji. Ukatoa ahadi kwamba utatuumbia maji. Huu ni mradi wa pili tulipowafanya wa Emboye na leo umekuja hapa. Omoye kabogo siolia ege sime kini goba kukora unu mbungo wa West Mugirango Steven Mugaka. Na goikira nunabarai au akuru wa serikali ya kaunti ya Nyamira. Wakora unu mwaziro tenendete chinde mero Steven Oboso. Omo MCB World ya Bosamaro Julius Matwere. Nabarai bande. Omo managing director be kampuni ya Sasini Silas Njimbo Akale. Na ene kibuna nense moyo kuhirani ya akwa boko asaba amate be kampuni ya yuo. Maega yoko rosi ya obu amate obu ya. Asama tuko amaega babe teba kutuara okongusana na okonene. Kupanda wakati ya national tree planting kumepanda miti mingi. Na tukatengeneza mabarabara zote kufungua. I think mmesha ona. What? Clean water and sanitation. So tuliamua kwa vile tulisukuma watu kutoka kwa kampuni, tutajaribu kuwapa maji. Mheshimiwa, tuna mpango, niko na budget ya kuchimba visima 10 katika hii vijiji yote. Kutoka hapa tutaenda Nyangono. Dug to a depth of 220 meters deep. Now, within 1 hour, it's able to provide 5,000 liters per hour. And the storage in Tumewaikea Hapa, it's able to store 40,000 liters of water. Omubungo West Mugirango Steven Mugaka nabo oli akogenda kubwatira na egacha amenyine kampuni yo asokuruwa kwa mabaga yemeremo nogo siro wachi skuru chonjuka na ine e kampuni yo. As opportunities emerge in the company, give them the biggest priority kwa sababu hawa ndio wenyewe watu watatembea kazini, hawatalipa fare, watarudi nyumbani. Just think about us partnering to put up a world-class computer lab in this school. But the truth is tuisekolenda machaya na tokonye. Hiyo pipe imepitia, wewe utanunua pipe yako upeleke kwa nyumba yako ama namna gani? Ndio hivyo. Chinga kichisukuru chiko igorwali tukulia rero. Nigo mokonyi umo county commissioner ase county enke Nyamira South Florence Obunga. Aru ogo sabago chia ase abaivoli. Kwene kinganku irabaraba na babo ase sukuru. Wale ambao watapatikana wakingoa pipes, sisi kama serikali tutachukua hatua kali sana. Wazazi wote wa Nyamira South, uwe Nyabisimba, uwe Kibirigo, uwe wapi, wote primary, secondary, warudi shuleni. Ginko reporter ya Ndizi TV kuruwa se kaunti Nyamira, Job Maangi.